Radio, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Gwiji la Vipaji siku ya leo, ndugu mtazamaji, ninakwenda kuonyesha jinsi ya kubana seli ya gredi ambao naiona. Lakini kama bado uja subscribe, ndugu mtazamaji, na kuomba subscribe sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kengele cheusi, bonyeza pia. Kengele hicho kitakusaidia wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video zangu zote mpya nitakazokuwa nazirusha hapa katika channel ya kupendwa ya Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Asante. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nadhani umeweza kuona ni jinsi gani staili hii imeweza kubanwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hapa ndio mwisho wa video yetu kama unavyoweza kuona, ndugu mtazamaji. Lakini kwa mahitaji ya huduma zangu, unaweza ukanicheki kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408.
Vile vile unaweza kunicheki kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Instagram ni gwiji la vipaji, mtaji vipaji au gwiji la vipaji Trademaster TZ, lakini Facebook ni gwiji la vipaji. Na unaweza pia ukanitafuta kupitia Google, ni gwiji la vipaji. YouTube ni gwiji TV. Asante, tukutane wakati mwingine. Lakini pia na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.